Kwa majina naitwa Elasa Jiroga Mwangi, mimi ni rafiki ya Kamau. Na ule Kamau, Samuel Kamau, tumekuwa tukitafuta for the last 10 days. Na leo kwa mafanikio tumepata Kamau. Na wakati tumempata huko chini mahali aliangukia. Tuko tuna suspect aliangukia. Tulimpata huko chini kabisa ya mto. Kamau venye alikuwa na nguo bado na viatu, lakini gari yake hatukuipata. Na sasa kwa sasa amepelekwa pumzika pale Montezuma. Ndio sasa tujue kuanzia kesho tuanze mpango ya mazishi ndio tuweze kupumzika Kamau. Na sasa ile jamu iko hapa ni kubwa sana. Wale walikuwa wanaenda mazishi hawezi enda, wale walikuwa wanaenda sherehe hawezi enda. Shauri ya hiyo jamu. Obiragu ni moja. Hakuna radio ama jia yote ya communication imewahi kusikika mpaka wa dakika hii ate hiyo barabara imefungwa. Sasa Obirangu ni hiyo barabara ifuguliwe hata kama ni dakika 30 ya ile jamu yote iko iishe harafu watu wapite waende. Huyu jamaa anasemekana anaweza ingia kwa maji, atoke na hiyo gari, atoke akuje aingie, akuje na hiyo gari. Hii serikali ifungue hii barabara bana. Si tupeleke mizigo kwenye tunapeleka, wengine waende kwa kazi zao na tutashukuru.